Baby. Baby. Hizo siku zote ambazo ulikuwa umesafiri, nilikuwa nimekumisi. Siku tatu tu baby. Nikwambie kitu baby. Yeah. Yaani mimi ndio nilikuwa nimekumisi zaidi. Hadi usingizi ukaona goma. Kweli baby, usipate kusema. Karibu. Pita mlango kwazi. Ah, mzungu zangu. Shemeji huyo. Eh, habari? Karibu. Bana, kabla sijakaa na mambo mengine na salamu na nini ndugu yangu, kwanza hongera. Mzee unambwembwe hongera nini tena? Hongera nini? Eh, juzi nimepita dukani pale kumchukulia shemeji yako kigauni chekundu kwa ajili ya Valentine. Nikaambiwa kilibaki kimoja tu. Alafu wewe ndio ukaja ukakimalizia, umemchukulia shemeji yako. Wewe mtu mbadi wewe. Kana kwamba haitoshi bana, nikaenda tena duka lingine. Lengo ni kumtengenezea mke wangu saa yenye picha yake. Nikaambiwa saa ilibaki moja tu, ambayo ulikuja ukaimalizia wewe, ukamfanyia mipango shemeji hapa. Watu wanajua kupendana jamani dunia hii. Hey, ndugu yangu kugaramika huko, nikaona he, haya kweli mahaba ndi. Nikaenda tena kukata tiketi kwa ajili ya kwenda utalii huko na mke wangu. Nafika pale, naambiwa tiketi zilibaki mbili. Umechukua wewe, umeenda kuspend na mkeo. Nikaona eh, ana wewe ndugu yangu, nikupe pongezi sana. Hivyo ndivyo ninavyotakiwa kuishi na bibie. Shemeji, hapa umepata mume. Naomba uniambie, hivyo vitu ulinunulia nani na hiyo safari ulienda na nani? Mume nengo anaenda kikazi siku tatu. Kumbe umeenda kuspend na wanawake zako huko. Naomba uniambie. Samani, ni wakati kidogo. Ndugu yangu, kama ni kweli wewe vitu hivyo hujamnunulia mkeo na hujamfanyia mambo hayo mkeo, utakuwa unakosea sana. Umekosea sana. Mimi nakuchana ukiwa kama kijana mwenzangu, iga mfano wa mimi na mke wangu. Tunapendana sana sana, tuje kusalitiana hata mara moja. Kwa hivyo wewe unapofanya hivi mkeo, unamtengenezea nafasi huyo kuweza kuja kukusaliti wewe. Kabisa kabisa shemeji, natakiwa iga mfano kwa wewe na mkeo. Sawa daktari. SKP, utanifanyia hivyo mpaka lini? Kwa nini uige mfano kwa mwenzio? Juzi mkewe kaja hapa, kavaa kigauni kizuri kapendeza, kanunuliwa na mumewe, kigauni chekundu. Na tena kaja na saa nzuri yenye picha yake katengenezewa na mumewe. Na baada akaona haitoshi, wametoka wameenda picnic siku tatu, wamekaa huko wameenda kukula bata na mume wake. Kwa nini unakuwa hivyo? Mimi utanifanyia hivi mpaka lini mume wangu? Lakini mimi sikumnunulia hivyo vitu mke wangu. Nilivikosa kwa sababu mumewe alikununulia wewe. Mimi akununulia na hakuwepo kabisa, alienda safari ya kikazi siku tatu. Na mimi mke wangu hakuwepo. Alienda kwenye msiba wa shoga yake akakaa siku tatu. Au. Wewe kwa hiyo Shemeji jamani, ukiwa mbewe na moyo mgumu, haya mambo ya umbewe unaacha wenyewe kwenye nyumba za watu, wenyewe tushazoeana. Au unasikia?